Kama laana inavyoweza kutembea kizazi cha 3 mpaka kizazi cha 4, yes, vile vile baraka zinaweza zikatembea kutoka kizazi cha 3 mpaka kizazi cha 4. Oh, yes. Narudia kusema hivi, laana ni kinyume cha baraka. Kama laana inaweza ikatembea kwenye line, laana inaweza ikatembea kwenye familia mpaka kizazi cha 4, na baraka vile vile inaweza ikatembea mpaka kizazi cha 4. Ndio maana ni mara chache sana utamkuta mtoto wa tajiri ni maskini. Ni mara chache sana utamkuta mtoto wa tajiri ni maskini. Maana zile baraka au ule utajiri unaweza ukawa unaendelea kutembea kwenye familia. Hello? Niangalizie Kutoka 20 huo mstari tuone jinsi laana inavyotembea, alafu pia tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 30. Katika hii Kutoka inasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba yao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wao wanichukiao. Na wapatiliza maovu ya baba zao, na wapatiliza maovu ya baba zao kizazi cha 3 hata cha 4 kwa wale wanichukiao. Kwa hiyo wale wanaokwenda kinyume na Mungu, wale wanaenda kinyume na mpango wa Mungu, waliokataa kushika sheria ya Bwana, laana inaweza ikatembea hata kizazi cha 4. So kuna wakati tunaishi maisha ya laana, lakini sio kwamba tulikosea sisi. Yes. Ni wazazi wetu walikosea, ni baba alikosea, ni mama alikosea, ni bibi alikosea, ni babu alikosea. Lakini kwa sababu ile laana inaweza ikatembea mpaka kizazi cha 4, tumejikuta tumezaliwa katika mazingira ya laana. Na kwa kuwa tumezaliwa katika mazingira ya laana, tumepata mafundisho, tumepata kujua jinsi gani laana inavunjwa, jinsi gani tunaweza kutoka kwenye hicho kifungo. Leo tutaomba na Bwana atatutoa, tutakuwa huru sisi na vizazi vinavyoanzia kwetu kwenda mbele. Oh, yes. Wewe ndio Mungu amekusudia uvunje laana ya familia. Yes. Wewe ndio Mungu amekusudia uondoe uchafu kwenye familia. Oh, yes. Wewe ndio Mungu amekusudia utoe laana, badala yake uweke baraka. Yes. Kama upo tayari sema nipo tayari pastor. Niko tayari pastor. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika zamu yangu. Kama mjumbe wa agano. Kuvunja laana zote na badala yake kuleta baraka zote. Kizazi cha 3 hata kile cha 4. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Makofi kwa Yesu. Angalia Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 30. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha 4 watakaa kitini mwa Israeli. Yes. Hello? Kwa hiyo kama laana inaweza katembea mpaka kizazi cha 4, na baraka zinaweza zikatembea mpaka kizazi cha 4. Oh, yes. Leo tutaomba Mungu akubariki wewe. Yes. Na kisha kubariki wewe, baraka isiishie hapo. Iende kwa watoto wako, iende kwa wajukuu wako, iende kwa vitukuu vyako. Yes. Iwe ni familia iliyobeba baraka, iwe ni familia iliyobeba matumaini. Yes. Iwe ni familia iliyokombolewa, iliyobarikiwa. Unayeamini pokea. I receive it. Hello? Anasema wana wako hata kizazi cha 4 watakaa kitini. Maana yake watakuwa watawala, watakuwa wafalme. Pigie Yesu makofi. Sema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Sema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nitakaa kwenye kiti cha baraka. Nitakaa kwenye kiti cha kifalme. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.